Ilikuwaje kuwaje semeje kufa? Mbona ana tabia ya kufa yule? Hata mimi mwenyewe nashangaa ana tabia hiyo ya kufa lakini unajua masuala misiba sasa imekuwa mingi. Watu wanadondoka tu kama maembe vile. Hello. Lakini sasa semeje amekufa kweli? Ni kabisa. Ghafla tu. Bwana semeje bwana nikumbusha vitu vingi sana mwanangu. Kana mimi nikisema nianze kumkumbuka baba semeje yangu da. Semeje alikuwa noma kwenye vigodoro. Semeje yani hapa ukija kumstua bwana twende kule kuna watu wanatutambia tambia jifana na binu binu ukimpeleka yana mwaga hadi lazi. Sasa jikaze mwanangu sasa tatizo spana. Sasa tulia sasa ukianza kulia sisi tumekuja hapa kama kuja kutoa warm up yani kuapa watu moyo umeelewa bwana. Mimi nakumbuka kuna siku moja wakati nipo Kariakoo. Sasa nimekaa pale Kariakoo round about. Nikaona gari inakuja kule Costa. Sasa naangalia vizuri hivi nasikia patalumbeta kabisa ile. Nachungulia nikaona katika dirisha kuna kitu kimechomoza kimekaa hivi. Jungu hilo. Ehe. Kusogea karibu. Ni shemeji. Yaani ana katika gari zima kalifunika yeye. Shemeji alikuwa hatari. Ah shemeji wewe kusema kweli bwana shemeji yani tumeondoka. Wewe unashinda kujikaza mtoto wa kiume unalia. Wewe unajikazaje mimi na nyikazaje mimi? Sasa unashinda kujikaza mtoto wa kiume. Wewe unaweza kujikaza peke yangu mimi. Unashindaje kujikaza? Wewe unaweza kujikaza. Mimi si hivi nimejikaza. Mimi siwezi kujikaza mimi. Ah jikaze bana. Yaani shemeji yani kiukweli yani. Ulikuwa hata ukenda kwenye mambo ya madanga yale kudangiwa. Anakwambia kabisa ule pale 30 ule pale 20 anakuchukulia. Anakupigia cross pande. Kwenye maitima shemeji anakuja na outpot. Eh tunapiga mpunga kitenesi ndani hapa safi kabisa. Sasa hivi tutafanyaje sisi? Mimi shemeji ninachokumbuka kuna siku nilikuwa nimepata demo mmoja. Nikaja mpaka hapa shemeji nikamwambia shemeji natafuta guest ya bei rahisi. Shemeji anajua ma guest. Shemeji anakuambia kabisa hii guest ukiingia taulo lake lipo kama msasa, taulo gumu, ndala zake ziko papa na nguo. Shemeji anakuambia guest kitanda kinalia shemeji. Shemeji anajua vitu vingi. Jembe limeenda, jembe rest in peace. Mwamba kaondoka. Bwana mama we. Bwana kipofu. Bwana kipofu. Saba tunakuja kuzika bwana na hapa msibani. Sasa mkianza kuyakumbusha nyuma, sije kuna nyuma tunakumbuka. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Hebu kwanza sikilize. Ni kweli. Mimi nafikiri tuingie ndani kwanza tuangalie maiti ilivyo. Naam. Tulie kitu ambacho kiwe na ushahidi. Yaani tuwe na ushahidi tujilizishe. Kwa sababu sisi wengine tunaweza kujitolea tasanda. Jikaze. Ujikaze patajia mademu hapa. Nenda zako. Mkeo alikuwa mtu watu patajia mademu hapa. Ujikaze. Leo nalala hapa hapa. Tunalala hapa. Na hapa hapa sasa mademu atakuwa wengi hapa kwa ajili ya shughuli ya kumzika mwenzetu. Karibuni. Kafa na shepu yake, kafa na shepu yake. Sasa mbona maalamu kafa tifuni mfuni? Eki. Kenya, ndio uzeni huyo. Ah, unapowaona watakuwa na akili sasa kwenye. Wamechukua na ubongo leo kamili. Ah, kuna kitu amefuata. Halo. Mambo. Huku so nzuri. Nakuomba sana fanya basi uje mdogo wangu. Si unajua tena rafiki yako na huyu mwenzie huku. Kuna matatizo limetokea kubwa. Yaani wala siwezi kukuambia kwenye simu. Niamini kweli siwezi kuambia kwenye simu. Sawa, cha umuhimu wewe fanya haraka iwezekanavyo uje. Na bila wewe hili tatizo haliwezi kutatulika kabisa yani. Wewe unajua matatizo yao lakini. Basi fanya hivyo mdogo wangu. Na kuomba wala siwezi kukuambia kwenye simu ila tatizo lilotokea ni kubwa sana.
bila ushirikiano wako hamna chochote. Sawa. Dakika ngapi? Jitahidi na kuomba eh. Aya. Namchukia kishenzi mzee. Natamani siku natamani mvue nguo afu tugundue kitu. Ah. Eh. Hebu tuanze kufanyaje sasa. Sasa hapo inabidi wewe unisikize mimi. Mimi namnukule mzee. Ah. Mimi nitakuwa mzee Kimwaga afu wewe na sina inabidi tufanye hivyo sikagoma kusaini. Alikuandika ni mzee. Eh. Kwa inabidi mimi nikae bila nafasi yake sasa. Mimi ndio nitakuwa sasa mzee Kimwaga. Afu maneno yangu wewe ndio unaandika hapo. Hii tupeleke kwa nani? Kwa mjumbe. Ah. Uko tayari? Nakusikiza wewe hapa. Kwa makini. Mimi jua kama baba mwenye nyumba. Wewe tena. Sina mnukuu. Wewe na ujue kunukuu. Ah. Kama baba mwenye nyumba. Kimwaga. Naamua kuamwaga. Naamua kuamwaga kama nilivyo jina langu. Ya. Tafsilana na sisi atapata tabu. Kwa sababu kwa sababu wananichungulia chooni. Lakini kuna nyingine ile. Ah. Of course yeah kitu fanya hivi nisikize mimi. Ili tuweke vitu vipi? Kwa sababu anatembea na wake wa wapangaji wenzie. Andika mimi ninavyokueleza. Ukienda tofauti na mimi tunaribu. Tembea, anatembea na wake wa wapangaji wenzie. Ya mwisho. Makezi sababu? Ya mwisho. Na kuna siku inabidi uombe, kuna siku walikojolea. Na kuna siku nisikize mimi. Hiyo kuna siku achana. Nisikize mimi. Wewe unanisikiza mimi? Unanukuu mimi? Nipo vizuri. Kwa hiyo unanukuu mimi? Nisikize. Nilitia mikojo kwenye mboga yangu nikiamini mafuta ya kula. Unanisikiliza mimi ndugu yangu? Sasa tukina tofauti mimi nitaondoka. Nilitia mkojo kwenye sufuria la kupikia nikadhani mafuta ya kula. Huu msiba mimi nigusa kwa kweli. Mimi najua lazima ikuguse. Unajua mimi na Lisa tumeishi kwa ukaribu sana. Ushanielewa? Ila kinachonichanganya baina ya baba mwenye nyumba na bwana Saidi. Sijawaelewa mpaka dakika hii yani. Bwana unapita naenda. Afu hatujajua nini cha kufanya. Kubwa hapa. Mpate. Za saizi jamani. Salama. Mwana bwana. Mpaka dakika hii bado sijaelewa yani. Kuna vitu vipo katikati hapa hata sivielewi. Ila ndio hivyo kwa sababu yameshatokea. Tutajua jinsi gani ya kufanya. Basi acha tutusubirie. Maana sisi tukafuata sana afu jambo lingine kama mwingiliana sio. Kuna tatizo gani? Unajua nini? Kitu nilichokuita hapa kuna tatizo. Lisa amefariki. Unasemaje? Lisa amefariki. Imetokeaje kwani? Yaani ni ghafla tu. Yaani imetokea tu ghafla tu. Amefariki.
naona. Na mimi ndio nimekuita wewe hapa ili wewe unisaidie, wewe ndio msaada wangu wa mwisho. Kwa hiyo nataka mimi nikusaidie. Kwa sababu wewe ndio unajua wazazi wa Kelisa. Ili mchukue maiti niwapeleke kwao. Hapana, mimi siwezi kukusaidia kwenda huko nyumbani kina Lisa. Sasa unanisaidiaje sasa? Yaani mimi cha kukusaidia labda tuchukue tu maiti tupeleke hospitali. Naam. Kwa sababu ukisema nitumpeleke hospitali, ina maana lazima tupeleke kwanza, ni lazima tupitie kwanza polisi. Na polisi lazima watajua kwamba wataniuliza mimi kwamba kuna tatizo gani. Na mimi yani watajua mimi ndio nileua, lakini mimi sikufanya hivyo. Unaona? Na ndio maana nikakuita wewe, ilifanyaje? Tuanze kwanza kumpeleka kwa wazazi wake. Wewe ndio kila kitu, wewe ndio unajua na Lisa kwa kila kitu. Unayajua yote. Yaani wazazi wa Lisa jinsi ninavyowajua hawawezi kukubaliana na hichi kitu. Sasa niwezekaje? Haiwezi. Siwezi mimi. Sasa uwezi vipi sasa? Yaani bado tena uniambia habari ya msiba. Bado tena unajua unichanganya kwa mambo haya. Bwana mimi sitaki. Sasa. Sasa unaniacha vipi sasa? Hata kama nifanye nini sasa?